aje? Kwa salama. Hey, uko mrembo walai. Najua. Ha, uko mwesa walai. Wewe ni yangu. Ha? Hmm. Unaitwa aje? Mimi Leslie. Mimi natoka Canada. So? Yule mmoja tu kwa, sinanijua. Nafanyia. Ai, alafu, sinipati pasi namba kwa simu. Namba? Hata safi kunitajiri. Patie namba wa madamu. Sikuwe. Safari kwa kunipatia bure. Yeah, sasa niripia ama? Hey. Ai, madamu nipatie namba. Nilinunua. Nandikia tu 254. Nilinunua. Madamu sikuwe hivyo. Umenikataa? Leo pana ni mama nje walai. Kiaje tena? Si uma ukuta kaa leo. Imagine, kuna mali safi nimepata leo. Mazee nimechituma kumweka boss. Amenikataa cash yet. Buda you are a failure, Buda. Ah, Buda nimechituma walai. Ah, yani kukatia demo na kushinda. Ile mistari yote. Nimeangalia. Wow, unaka smart. Ini how much? Buda nilikwambia kaa uwezi katia demo. Endu kate madondo. Bana nimechituma walai. Wewe endu kate madondo. Ah, ya bana. Yupi hapa? Huyu huyu wa kwanza huyu. Huyu huyu mrembo huyu. Huyo. You are center plan. Buda wacha ni wacha ni mkute. Chonjo chonjo chonjo. Cheni chonjo. All the best man. Hey, excuse. Kaseri. Poa. Kupi. Walai umeweza mbaya. Aona. In the scale of 1 to 10, walai utakupea 9. Because najua mbona. I think you are the one for me. Oh, really? Wait, is that your friend? Ile nyangawi pale. No. She looks so handsome. Yeah, imeenda kabisa. Let me go for tea. I stay high on them. He looks so handsome. Yeah. How are you? I'm fine. Like, I think umenibamba. Think twice. Mimi unanidanganya. Umenibamba. Wewe unataka kunikula pesa uniache. Hey. Oh. Hapana. Hapana. Yes, hapana. Madam unadanganya. Hii imeenda. Hii imeenda.